Kama sa international, if the post is not like this, I can't bring a game. I cannot bring a game. This is very nice. Tulisema tutakuza talanta ya michezo. And therefore, together with my brother, the MP here, and the local MCs, we had agreed on a roadmap. So this really is one of the achievements that we have so far realized. Na tutaendelea hivi hivi tu. Our plan is eventually to have at least one 11-a-side such as this one in every sub-county. And thereafter, tukimaliza hii, we will look at njia ya kuweza kuona viwanja hivi, possibly even at ward level in the future, inshallah. But for us now, this is the beginning. Now, we have invited here Mr. President to come join us today. To cheze kidogo na to pate ushauri wake. He has given us very positive feedback and a lot of good advice. Na sahi hata we have agreed because we are very soon to announce ujengaji wa stadium mpya. We are going to demolish the existing Mombasa Municipal Stadium and build a new one. We are contemplating kando ya watu 15,000 to 20,000. A modern multi-purpose stadium. Takuwa na mambo ya pool, mambo ya basket. So that when we ikikuja international tournament, we are able to host as a county. Ndani ya Changamwe, leo sisi sote, we are proud of whatever has actually been achieved. Ni kitu ambacho wengi hatukua na ndoto kama hiyo. Kwa ufupi, tunamshukuru governor wetu na tunamwombea azidi kufanikisha mambo mazuri kama haya. Na ni lengo letu kama viongozi wa Mombasa, tutengeneze mambo ya michezo ya kila aina ili tuweze kufaulu pia katika masomo. Kwa sababu ikiwa hatuna michezo, then hatutaweza kufaulu katika mambo ya masomo. Hii ni project ya kwanza nataka kusema Kenya, mini stadium kwa community. Iko na lighting, tuweza kuchezea usiku na watu wanaweza kaa. Hebu angalia kiwanja yote watu wamekaa na wanasikiza. Ni kiwanja ya kwanza Kenya kufanya hivyo. Governor ameongelea kuhusu stadium. Tutashikana mkono kuanzia wiki ijayo. Stadium ya Mombasa tuliko tufanye chan. Nilikuja kuona Mombasa last year ikianza. Tuliko tulete chan hapa na mnajua mambo ya chan vile ilienda kwa sababu tukupata usaidizi na mambo ya siasa pia. Hiyo imekwisha. Tutakuwa na World Cup under 18 ama under 19. FIFA inabadilisha. Hakuna under 17 ama under 20 sasa. Kutakuwa na one World Cup kila mwaka. Under 18, under 19. Na sisi 2020, tunataka tuilete hapa Mombasa. La mwisho kabisa, ni vizuri kujenga, lakini talanta ya wale vijana wadogo. Last year, Mombasa tulipeleka vijana wanne kwenda Southampton under 13. Huu mwaka, tunataka tuone Mombasa mtoto wa wangapi under 15 na under 13. Kwa sababu, hakuna njia nyingine ya kujenga. Kwa sababu, hakuna njia nyingine ya kujenga. Vijana wajaji ya rangi nyeupe. Asante.